o assista. Mambo. Poa. Naomba namba ya yule rafiki yako. Si rafiki yako? Tafutaga muda mrefu sana. Naomba namba yake. Mimi nijua naita mimi kumbe namuita yule. Una hata haya. Kwani mimi nani? Sina shape. Sina sura. Sasa shida nini? Shika mtoto kwanza nimechoka. Naambia kakwambia nini? Mbona wewe mwenyewe unaivuta? Yaani siwapendi mashallah. Wewe siwapendi. Kwa nini? Etio, kwenu wapi? Nakupenda. Naomba namba ya simu. Yaani siwapendi.